Ndiyo, kwa mara nyingine tena karibuni katika mafunzo ya lugha ya kompyuta kwa lugha ya Kiswahili. Tunaendelea na mafunzo yetu ya lugha ya Java kwa lugha ya Kiswahili. Tafadhali fungua Eclipse. Leo tutajifunza maana au jinsi ya kutumia kinachoitwa kauli au maelezo kama au kauli kama, ambapo inaitwa kwa Kiingereza inaitwa if statement. Ni muhimu katika programming. If statement au maelezo kama au kauli kama huwa inatumika mara nyingi, na leo tutajifundisha jinsi ya kutumia kauli kama katika mafunzo yetu ya leo. Ingia hii project yetu ambayo tuliita project mtu, sawa, ambapo tupo na program inayoitwa Person mtu Java, sawa. Njoo juu ya hii bonyeza juu ya hii project, bonyeza kulia. Njoo hapa panapoandikwa refactor, njoo hapa kwenye rename. Hapa kwenye Java person mtu tunatoa hii Java person mtu, tunasema Java 20. Sawa, tumai change jina, tunaipa Java 2019 kwa sababu mafunzo yetu yote yatakuwa yanaingia katika hii project. Kwa hiyo fanya okay. Hii hapa, njoo tena katika hii project, njoo kwenye source. Unaona tuko na ile Python mtu Java, bonyeza kulia katika source. Tuna create, tunatengeneza package yetu mpya. Hii package utaita kauli kama, sawa, kauli kama. Utaelewa baadaye hii kauli kama isikuchanganye sana, maanake hapa tunasema if statement, kauli kama, sawa. Maliza, tuko na project hiyo inaitwa kauli kama. Njoo katika tuko na package yetu inaitwa kauli kama, njoo katika hii package, bonyeza kulia, tunatengeneza class. Hii klasi yetu tunaita taarifa, kama, sawa. Akibonyeza bonyeza maliza hapa, maliza. Kwa hiyo tayari tuko na klasi yetu, package yetu inaitwa kauli kama, tuko na klasi yetu inaitwa taarifa kama. Maana yake kauli kama, taarifa kama ni kama moja. Maana yake kauli kama, if statement, taarifa kama, yote if statement. Naanza kukodi. Hapo nakumbuka katika programu zetu zilizopita ni taarifu kwamba hii public static
void men, strange arguments. Hii ndio mama ya program. Hii ndio nguzo ya program. Sawa? Maana kama hii haipo, program haiwezi ikatumika. Tunaendelea. Katika somo letu leo utasema tutaandika boxi zetu. Sema tuzibadilishe hizi tuzite tuweke za aina ya namba kamili, tunazita boxi za aina ya namba isiyokuwa na vichele, maana yake namba kamili. Sawa, tukumbuka katika mafunzo tuliyopita tunaipa hii 50 ni box, tunaipa hii box ingine 15. Sawa, manake tumetengeneza box mbili. Sawa, box moja la aina ya nambari iliyokamilika, sawa, au nambari isiyokuwa na vichele, manake hii namba haina vichele. Sasa tengeneza box lingine na pia nambari isiyokuwa na vichele. Kwa tumetengeneza sasa, kuna kodi, tunaendelea kukodi. Sawa. Nabonyeza control na space. Tunasema okay, ngoja tuendelee ku code. Hizi ni muhimu sana uzingatie jinsi ya kuweka hizi zinaitwa curly braces hizi hapa. Sawa, sijalipatia jina la Kiswahili, utafanya utafiti kwa hizi zinaitwa curly braces. Ni kujua yani hizi hapa inasema kwamba hii curly brace, sawa, ni ambayo inaanzia hapa na inaishia hapa, ambapo inachukua hii kodi inatoka hapa mpaka hapa, ndo inachukua hii calibrace. Unaona, unapoweka tu mkono hapa kwenye hii calibrace, ukiweka mkuki inakuonyesha kama ya juu yake pia ime hii inahusiana na hii hapa. Ukiweka calibrace katika hii hapa ya juu, tuna huku chini inanionyesha pia itakapoishia, naambia inaishia hapa, kwa sababu hii class mama nguzo ya program inaanzia hapa mpaka pale, lakini hii nguzo ya program ipo katika class unayoita taarifa kama, ambapo ndio program nzima inaishia mwisho. Unaona, kwa hiyo ni muhimu ujue jinsi ya kuzisoma hizi calibres. Kwa hiyo tunaendelea kukodi, tunaandika funguo wetu hapa bila kuchelewa. Sawa, kwa tunaona kama box, hili box limoyemo vitu 50, na hili box la pim toto limoyemo vitu 15. Kwa tunaona kama box
mama ndilo kubwa kuzidia box mtoto. Sawa? Okay. Kwa programu yetu ni fupi tu, na kodi zetu ni fupi tu. Sawa? Kwa hiyo kwa kurudia tena, tumetengeneza box moja la kwanza tukalita P mama, tukaliweka la aina ya namba kamili iliyo kamili isiyokuwa na vichele, tukaweka katika ile box ile tukaweka mizigo 50. Tukatengeneza box letu la pili la aina ya nambari iliyo kamilika pia sio kuwa na vichele, tukaweka mizigo 15. Sawa? Box mama na box mtoto. Kwa hiyo katika kodi tunasema kama mama ni mkubwa zaidi ya mtoto, basi hii program tunataka iseme kwamba mama ni mkubwa zaidi ya mtoto. Sawa? Vinginevyo, hii else manake vinginevyo. Vinginevyo. Hapa if manake kama au iwapo. Sawa? Kama au iwapo. Iwapo mama ni mkubwa kuzidi ya mtoto. Kama mama ni mkubwa zaidi ya mtoto. Tumeshaandika na ndo hii hapa. Kwa hiyo hii kauli ya mwanzo, sawa, inasema hii kauli ya mwanzo, hii kodi tuliyoandika hapa, hii kodi tuliyosema. Sawa? Unaona hii alama inaonyesha kwamba zaidi ya, kama hii alama ya kodi inaonyesha maana yake ni zaidi ya, ndio maana ya hii alama zaidi ya. Iwapo pi mama ni zaidi ya mtoto, sawa, iwapo mzigo huu ni mkubwa zaidi ya mzigo huu, basi tunataka program iseme kwamba mama ni mkubwa zaidi ya mtoto. Vinginevyo, kama mama sio mkubwa zaidi ya mtoto, tunataka hii program iseme kwamba mtoto ni mkubwa zaidi ya mama. Twende tu run program. Chapisha hii program. Anasema mama ni mkubwa zaidi ya mtoto. Sawa, kwa sababu pale mama ana mzigo mkubwa zaidi ya mzigo uliopo katika mtoto. Lakini angalia tulifanya hivi. Tukiweka mtoto ni mkubwa, amebeba mzigo zaidi ya aliyobeba mama, au mtoto ni mkubwa zaidi ya mama. Chapisha run program. Chapisha program. Mtoto ni mkubwa zaidi ya mama. Sawa? Kwa sababu program yenyewe inaelewa kisha badilisha mtoto akishachukua mizigo mingi zaidi ya aliyokuwa, zaidi ya mizigo aliyobeba mama, maana yake mtoto ndio
aliyekuwa na mzigo mingi. Sawa, mtoto ni mkubwa zaidi ya mama. Tukamilisha hii program. Tuseme. Kwa sababu mtoto ana mzigo sawa, tuende tuchapishe. Run ni program. Mtoto ni mkubwa zaidi ya mama kwa sababu mtoto ana mizigo 150. Turudishe mama we na mizigo mingi. Mama ni mkubwa zaidi ya mtoto kwa sababu mama ana mizigo 50. Kwa hiyo tumejifunza jinsi ya kutengeneza kauli kama au taarifa kama au if statement katika lugha ya Kizungu. Kwa hiyo tumeshaona, sawa? Ni program fupi tu, ina kodi ndogo, lakini unaona umuhimu wake jinsi inavyofanya kazi. Sawa? Inafanya kazi kutokana na jinsi kodi zinazobadilika, jinsi mizigo ilivyobadilika na wingi wa mizigo iliyopo katika boxes. Sawa? Kwa hiyo programu yetu inaishia hapa. Tafadhali weka comment au kama una matatizo ya uelewa, hujaelewa vizuri, tuandikie, nitakujibu na nitakuelekeza. Asante sana. Kwaherini.